Wakati ya Mwai Kibaki alitupatia masomo ya bure. Hiyo maneno imegeuzwa. Ukituba mtoto shule, mwalimu nasema hii, kamati nasema hii, hii mtoto anafukuzwa. Kweli ama uongo? Serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua, ikifika Januari mwaka huu, masomo itakuwa bure na ni bure ya haki. Ya pili, tulitoa masomo ya secondary school ya day, tukasema ikuwe bure. Mwalimu na kamati wakashikana, wakategeneza 1900 kwa mwaka ya chakula. Hiyo pesa ya chakula mutalipiwa na serikali ya William Samoei Ruto.